nyama. Naomba mjaribu nanyi mweze kuja kunielezea. Asalamu alaikum. Siku nyingine, siku ya leo nataka niwaonyeshe jinsi ninavyotengeza Oxtail. Yaitwa vipi kwenye Kiswahili? Acha nifikirie msicheke. Mchuzi wa mkia wa ng'ombe ndo manake, au sio? Kwa hiyo ni kazi rahisi sana, kama mnavyoona tayari vitu vyangu nishaviandaa. Ndio hiyo hapo Oxtail. Ninaye ndimu, ninaye tomato moja ninkata, kuna kitunguu saumu, kuna mdalasini, kuna hoho, kuna kitunguu maji, dana, alafu ni koromoi tutasema, ama mnasema vipi? Beef cube tutasema. Kuna viazi pale, kuna karoti, kuna hiyo simba mbili mimi natumia curry powder. Chumvi mimi natumia Himalayan salt, then kuna piece of cabbage. Yote hii tutatia kwenye pressure cooker. Pressure cooker yangu hiyo hapo. Ni kitu ambayo inachukua dakika 30, na kuna pilipili manga ambayo imesiagwa tayari. Mchanganyiko huu wote mwanzo tutatia yote, tutatia mnyama peke yake, mkia wa ng'ombe kwenye pressure cooker. Ichape kwanza karibu dakika 15 ama 20. Utaangalia mchuzi, tutaenda waelekeza moja kwa moja, kwa hiyo msitoke. Asanteni, karibuni sana, na kama ndio unaweza kutujoin, naomba uweze kusubscribe, uweze kulike, uweze kushare. Kama kawaida yangu ninao dada zangu wapendwa, Fibi pale, Latifa, tayari tunaelekea. Tamu kweli, ukijaribu siku ya Sunday nzuri sana, kama kwa wale walevi wakinywa hii itakuwa nzuri. Fibi usimake, ni ukweli ni nzuri. Na pia kama uko na unasumbuliwa na pressure, inasaidia sana ikiwa wakunywa mara kwa mara, kama kwa wiki pia ni nzuri. Haya, karibuni sana. Kama mnavyoona ndio hivyo, tushatia nyama yetu hapo, tungu, mdalasini, kitunguu saumu, hiyo beef cube, alafu tutia na pilipili manga kidogo, sababu ya watoto pia watakunywa mchuzi. Kwa hiyo sitie nyingi hapo, kidogo kwa umbali. Yaani ile tu ladha yake, na pia ile ukali kidogo wa umbali unakuwa nzuri. Haya, tutabandika hivi. Maji hautii mengi, unatia kiwango ya pressure cooker yako. Ikiwa kama hauna pressure cooker, isiwe ni tabu, tumia kawaida moto na sifuria. Wabandika kama lisali moja hivi kwa utaratibu, si kitu ya haraka, mpaka nyama iwe laini. Kwa hiyo nitaregea kwenu wakati mchuzi wetu unaelekea kuiva. Naomba msikonde. Kama mnavyoona hiyo tayari tushabandika. Tuongeze maji kidogo. Fibi, naomba ongeze maji mpaka pole ni ya juu kidogo. Ongezea tena. Basi yatosha. Haya, kwa hiyo tutafunika. Ndio tayari kwenye moto. Shaifunga. Haya, asanteni. Msiende mbali, nataka tunywe sote supu. Siku ya Jumapili leo, siku ya keti nyumbani. Mna mchezo nyinyi? Fibi, asanteni, tusubiri iweze kuiva ndio tuweze kuepua. Tusharudi. Sisi hao mchuzi tayari. Yanukia harufu nzuri. Tutatia viazi. Viazi hiyo tutatia ndani. Viazi kwanza. Tamu kweli walai. Basi tukishatia viazi pia tutatia carrot, kwa kuwa ni makubwa makubwa tumeyakata. Tutasubiria, tutafunika, tuongeza maji kidogo. Haya maji tutaweka mpaka, naomba umoe hadi hapo kidogo. Hapo imetosha. Tutafunikia dakika kama 5 hivi. Alafu nitaregea kwenu. Hii muda ambao tunaopa dakika 5 tuweze kuchemka viazi zipate kuiva. Alafu tutakuja tuongeze yaliyobaki, au sio? Curry powder tunaongeza, nilikuwa nimesahau, samahani. Ndio curry powder kidogo tu.
kwa umbali. Hatujatia mafuta yoyote, ni yale ni mafuta ya nyama ya mkia. Hiyo nyama bado ni mkia, niko na nyama. Haya, alafu hatukutia chumvi, tutaweka chumvi kidogo. Naangalia mchuzi unavutia. Kidogo kwa umbali, si nyingi chumvi hiyo. Aha, yatosha. Haya, tutafunikia tuweze kuipata dakika 5 ipate kuchemka, kisha tutaipua tena ndio na pressure cooker mpaka uipatie muda iweze kupoa kabla uweze kufungua. Haya, stay tuned. Rudi. Hiyo mchuzi wetu uko tayari, tutatia tomato. Hayo makubwa hayo. Alafu tuteneo cabbage tumekata makubwa hivyo kama mnavyoona, hivyo. Kwa moto ukwe chini kwa umbali. Kwa kuwa hii itaiva tu dakika 5 pap na tunaepua na tuweze kula mchuzi. Kula nyama, kunywa mchuzi. Mchuzi tamu sana. Kila kitu watia kwa pamoja hivyo. Kama mnavyoona Fibi anaweka. Haya. Tutafunikia. Alafu tutaregea wakati tushasava. Mchuzi ukiwa tayari tutaregea moja kwa moja kwenu. Mashallah, haya. Mchuzi wetu tayari. Ndio hiyo nyama mkia. Oxtail kama mnavyosema nyinyi. Tutakula kwa wali na kwa juice ni ya mango. Naomba mjaribu nanyi mweze kuja kunielezea, ni mtamu kweli. Asanteni sana Fibi. Karibu. Latifa, asanteni. Karibu, tunapenda watazamaji wetu. Nimechoka kweli. Mama. Sasa asanteni kwa kujiunga nasi mpaka tamati. Tena shukuru kabisa. Tuendelee vivyo hivyo. Kama mnavyoona sanangu ndio hivyo jinsi walivyo, tuna makeup, hatuna nini. Hatuna filters. Ya been real au sio? Yeah. Tamu. Haya. Mashallah. Shukran. Muwe na jioni njema. Hadi kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Inshallah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. I grew up in a place where they told you what